So it is monkey business. Alafu tukiangalia hapa hapa nyuma tunaweza kuona ni Scam Cardinale kama yeye ndio nini ilifikia kwamba acha tuweke Scam ndio the face of monkey business. Scam amekuwa rafiki, tumekuwa tukiongea na pia amekuwa very passionate about film. So nikamwambia bro, unajua unaweza act. Na kuona anga kwa music video. So nikampeleka classes za acting, akazifanya. Yes. Speaking of acting, what was the criteria of choosing your actors? Nakuanga very big on kuna wale ni watu mpaka social media nilikuwa na wa DM kama Ivano nilim DM huyo ameplay Walenje nilim DM nikamwambia bro naonaga uko na potential even though anafanya lot of comedy I had to give him a serious role umeelewa na hiyo ili require and class and George Moore was our teacher yes pia kitu watu watakuwa nauliza pale nje ni the cost that tumeza kuinvest katika monkey business kwanza tuko na episode 1 mpaka 13 tunaongelea pesa ngapi imeweza kuingia katika monkey business between December and now tume spend 6 million 6 million 6 million yes with this particular premiere for today tunaweza kuangalia tumerudisha kiasi gani kama unaweza kuwa na estimates ndapiga hesabu kesho. So you're speaking of December, maybe when did the filming start for this season? We started casting in December. We started classes in January and shooting in January. Mm-hmm. Took a shoot for 2 months. Mm-hmm. Yes.